Unastahili kuabudiwa Yesu na unastahili kuinuliwa Bwana katika kiti chako cha enzi. Hakuna mwingine duniani kote chini ya bahari, Bwana katika nchi kavu na hata katika kiti cha enzi mbinguni, Bwana anayeweza kuinuliwa na kuabudiwa kwa utukufu wa jina lako. Wewe unatosha Yesu, unaweza na unayatenda mambo makubwa ambayo hakuna mwanadamu yeyote aliye na uwezo, aliye na mamlaka ama nguvu yoyote ya kuyatenda. Bwana, hakuna mwingine yeyote ambao tunaweza kusujudu Baba na kuinua jina lake kama sio wewe. Wacha ukaabudiwe mbinguni kote Baba. Malaika na wazee 24 wanasujudu na kusema ya kwamba unatosha, na kusema ya kwamba unaweza. Pokea sifa zote, utukufu Bwana na nguvu na mamlaka katika jina lako. Uinuliwe Yesu na ukapate kusujudiwa, kwa sababu unatosha na Mungu unaweza. Kwako Yesu tunaomba na hata kuamini. Nataka kuona.
nitakuomba na wewe. Thank you.
Bwana tutimize matakwa ya roho Baba katika maisha yetu.
na Bwana itakuwa ni vizuri. Asante kata kwa wale ambao wameyatenda lakini wakafanya mioyo yao kuwa ngumu. Bwana zibondeshe baba. Baba zifunge. Baba mioyo yao zikawe nyama. Wakakubali ya walio yatenda maovu watubu. Bwana uko tayari kuwasamehe na kuwatenga. Baba na kila msukumo na kila njia yote ya mawazi ya dunia. Bwana zishindwe katika jina lako. Bwana ukainuliwe na ukasifiwe katika kile chako cha enzi. Wewe pekee ndiye unayestahili. Hatuwezi kusimama mbele zako Yesu kama tuko watu ambao tumejichafua. Tusafishe katika jina lako. Tutembee katika neema yako ya utakatifu. Baba wakati wote, baba kila mmoja ambaye amekupokea na itakuwa ni vyema wako Yesu tunaomba na atakuamini. Una
na kitu kingi. Haulinganishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, mapepo yote chini ya jua, vikundi vyote vya shetani, Freemason, Illuminati vinakujua Baba, vinasujudu jina lako vikisema ya kwamba hakuna mwingine Baba ambaye anaweza kuabudiwa ila wewe Yesu pekee, Mungu wa kweli. Bwana, tunakataa kila aina yote ya msukumo wa dunia Baba, ya kututeka nyara tukatumikie shetani Baba, kutumia serikali za dunia hii Baba, kuwateka nyara maraisi, wafalme, wakuu wa dunia hii, malikia, majenerali, mausi Yesu, mabrigedia Yesu, hivi Bwana tukatekwe nyara Baba, na hawa viongozi wanaonekana kuwa ni tisho Baba, katika ulimwengu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho wewe uko juu ya jeshi, uko juu ya polisi na vitengo vyote Baba vya usalama, na hatuna nguvu yoyote ambayo Bwana tunaweza kuipea ya kwamba vinaweza kutuokoa Baba kutoka kwa dhambi, lakini wewe Yesu Baba unaweza kutuokoa na kututenga Baba katika kila mawazo, Baba kila njama, kila mbinu zote Baba za shetani zitakashindwa katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, niko mbele zako Yesu ya kwamba hakuna vitisho na hakuna njama Baba, hakuna ukora wowote Baba wa vikundi hivi ambavyo vimeanguka na vimeshindwa Baba, na vinaendelea kudidimia Baba, vinaendelea kupotea Baba na kuangamia katika jina la Yesu. Tuko mbele zako Yesu, tuangalie Baba, tuchunguze, ukatembee katika mawazo yaliyo mama Bwana, tunakataa hayo yote ya kusea Baba, na kuchukua kawaida Baba, na kufika mahali na kuona kwamba tumefika na Mungu, kukataa kushughulikia maovu Baba, kukataa kushughulikia wokovu wetu kila dakika Bwana, haitakuwa ni vyema, lakini itakuwa ni vyema kila mmoja masaa yote Bwana, tukajitenge na dhambi, tukatembee katika wazo lililo jema Baba, tukawachane Baba na kila misukumo Baba, tukajitenge Baba na teknolojia sasa Baba, tuwakataa kupotoshwa Baba na mitandao za Facebook, mitandao za WhatsApp, mitandao za Twitter, Instagram Baba, aina yote ya mitandao za dunia ambazo shetani amezifungua Baba, kwa ajili ya kuwanasa wale ambao wako tayari kunaswa. Lakini Bwana, asubuhi hii tumekataa kwamba tutanaswa Baba na shetani na chama zake.